ugali ni unajua uwaga ni ngumu sana. Nimeshawahi jaribu lakini kusonga ugali, lakini yani najua ingredients na kila kitu. Lakini kusonga bado sijafikia hiyo level, lakini kila kitu nyingine naweza kutengeneza. Kwa wiki huwa unafua mara ngapi? Kufua yani kutumia washing machine. Na mikono? Right. Oh. Na mikono nyumbani tunatumia mashine. Okay. Katokea mchizi sasa hivi hapa amekupenda hana hiyo mashine kwake. Atamani weekend ndio unaenda kumfulia. Nitamnunulia tu. Na okay. Yeah. Ulishamkaga hivyo kafagia uwanja. Fagia uwanja? Yaani uwanja wa mpira au? Ushaingia kwenye mahusiano? Mahusiano? Ish no. But wewe ni uko zaidi ya miaka 18, yeah, ndio? Yaani na miaka 19. Na sio kwamba watu hawaje nifuata DM and ask me. Lakini mimi naona tu kwamba I don't know, kila mtu ana their own vibe, you know? Sisemi kwamba ni mbaya kama mtu I think amefikisha miaka 19, 20, they're mature, you know, kama wanaona something they want to do, they can get into it. Lakini mimi binafsi naona kama tayari I have so much going on in my life and I just feel like I want to focus on, you know, kwa sababu bado ninasoma pia. Lakini pia niko chuo, lakini nafanya muziki pia. And I don't know, I just feel like sina hiyo time. Mimi mwenyewe ni marafiki, siku hizi I don't really have time. Sasa a whole boyfriend, sijui. Yani ningemwonea huruma sana. Kuna vitu vyako unaviangalia kwa mwanaume? I don't know, sijawahi kujiuliza hiyo swali kweli to think about it. So, I don't know.